ikiwa shilingi milioni kumi, unaweka milioni hamsini. Milioni kumi inaenda kwa mradi, milioni ingine arobaini inaenda kwa mfuko ya watu. Tunasema corruption, shetani afanye nini? Asindwe. Shetani afanye nini? Kristo alipokufa aliwacha kanisa ya ulimwengu mzima. Lakini hiyo kanisa ilijengwa na mtu, iliwekwa mawe yake moja, iliitwa Peter. Na mimi naitwa Peter. So nikiwa hapa niko na spirit kali sana. Sisi kama watu wa Kenya tunataka amani. We are supporting the Building Bridges Initiative and we appreciate the handshake between Raila and Uhuru because it has brought peace and stability in this country. Without stability, we cannot even worship. With stability is when we can talk about development. Therefore, we as Kenyans, we as Christians, more so we Catholics, we need to embrace the issue of handshake. Kama ulikosana na bibi yako, shika mkono yake kwa ajili Kristo ako karibu kurudi. Wakisii wote, wakati itafika ambapo tunataka watu wapige kura ya referendum, si juu ya watu, tunataka kubuild strong economic blocks ili kaunti ya Kisii kiungana na Nyamira na Nyamigori na Omabei na Kisumu na Siaya na Kericho, wakitaka kujenga kiwanda kubwa sana yenye Kisii peke yake hizi jenga, they collect their money and put it together, alafu inaleta economical projects inaweza kusustain development in our region. Asanteni sana.